السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wazee wangu, wamama wangu, ndugu zangu vijana, na wanawake pia, na kila mtu mkazi wa hapa Ijara, narudia tena assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nitajaribu nisirudie ile watu wamesema hapa, lakini ya muhimu ni ya kwamba mzee alitutuma tuje tuombe msamaha, lakini pia alitutuma tuje tuwashukuru nyinyi nyote kwa ajili mzee alianzia hapa. Alizaliwa hapa, akalelewa hapa. Hiyo sifa yake yote, alhamdulillah, ni kwa ajili alilelewa hapa na alikuwa ndugu yenu nyinyi. Kwa hivyo ndio tunawashukuru sana. Manake ni mchanga ya hapa, ni hii mimea ya hapa, ni ile wanyama wa hapa, ng'ombe, mbuzi, ambaye nimfikisha pale yuko leo. Wakati ya mwisho ya awamu yangu, mimi nakumbuka mzee alikuwa akiniambia, akwamba awamu la rahmi, Yusuf Haji alisema, alimwambia babangu, usiwache watu wa Ijara, usiwache watu yako. Hata kama itakuwa ngumu, hata kama baina yao kutakuwa na watu hawakupendi, usiwawache. Na nadhani nyinyi kama mashahidi, hakuwawacha, sindio? Aliwawacha, alisimama na nyinyi, sindio? Kwa hivyo kama alikosea mtu yoyote, tafadhalini mumsamehe. Tunaomba mumsamehe. Shukran. Sisi vile vile awo yetu alisema, ndio vile vile pia sisi tutafuata. Kwa jili mzee alituambia, usiwache watu yenu, musisahau watu yenu, musimame na watu yenu. Na sisi kama family ya Muhammad Yusuf Haji hatutawawacha. Tutakuwa tunakuja hapa, tunakaa na nyinyi, na mnatuambia ile kitu sisi tutaweza kufanya, tutafanya. Alhamdulillah, mzee alituacha na nguvu kidogo, ambayo bado tunaweza kushikilia Ijara nayo na kuhakikisha ya kwamba Ijara haitakuwa dhaifu,
tutasimama na tutashikana na nyinyi na tutakuja kukaa na wazee kuomba wasia inshallah. Na wale ambao ni marafiki ya mzee wako hapa hatutawaacha inshallah, tutakuwa na nyinyi, tutakuwa hapa na nyinyi na tutahakikisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah biidhnillah hamutaona tofauti yoyote inshallah. Kama alivyosema, sisi tutaweka wakfu ya mzee na tutaendelea na ile kazi amekuwa akifanya hapa, na kazi kubwa ya wakfu itakuwa ni hapa Ijara inshallah. Kwa ajili hapa ndio nyumbani na hapa ndio nyinyi mlimpatia ufadhili kufika pahali ile amefika. Alhamdulillah. Mzee, mimi nakumbuka, labda watu wengine hawakumbuki, lakini tulikuwa Gumarei, msikiti ya Gumarei. Mzee akasema atajenga mnara kubwa ambao ukikuja kutoka barabara barabara ya Garissa itaonekana. Na hiyo mimi na Abdul ndio kitu ya kwanza tutafanya tuweke. Ni ahadi ambayo ilikuwa ikubalizwa, tutamaliza inshallah. Pia tulifanya harambee ya madrasa za hapa. Lakini ile pesa ilikuwa imewekwa, ile banki ya Chase Bank ikaanguka, ile pesa ilikuwa ndani. Sasa hiyo pesa imetoka taratibu. Na hiyo pesa tumenunua manyumba ya wakfu Nairobi. Na hizi ikianza, ikikodisho ikianza, hiyo pesa itatumika kwa maalim wa hapa Ijara kualipia vile mzee alikuwa anataka inshallah. Pia tulisema mzee, kama Abdullah alivyoambia, ile mshahara yake ya mwezi sita, kwa vile alikuwa amesema yeye iko tayari kujiuzulu, na hiyo pesa alikuwa anaona ni haramu yeye kutumia, sisi tutachukua. Tumezungumza na Red Cross Abbas Gulen atusaidie kila constituency ya Garissa County, because hii pesa si ya Ijara, ni ya Garissa County. Constituency zote zitapata hizo pesa kwa usawa, na itatumika kwa masomo, kama ni masomo ya skuli ama ya masomo ya madrasa, na inshallah tutatumia kwa hapo. Sasa kuna wazee ningetaka kuwashukuru, lakini nitamwita Adel Madoi akuje aseme, because sitaki kuacha, akuje aseme ni wazee gani ambaye mzee alikuwa anajua walifanya na wao. Kwa ufupi tu, Adel. دورنا مال مدرسة كوبي مالن يا مرحة قصر قوكشة بغلاب كدوكا واقوم عسلتين أنا دوكا أبوكي 1998 مطلسة صغيرة يعانتو يقطي حانو أهاي كالكاليسة وحانو دهي تتكبر إجارة إيو أسايا ودوكسون دين وعيد waxaan samaxay ahayd wuxuu ii soo faray oo qabad ah mana kordhinayn kama nusqaaminayn wuxuu ii soo dhiibana tabti oo kale alxamdulillaah waan ku dhiibanay marka dadka oo dhan duq saaxiib u lahay badankooda dadka Ijara ay soo dhiseen way tagay Allaah raxma ha ka mid ahay mas'uuliyad sagal أكمل ده هاي مثل محمد العروف أطلع على ودار تقول دي أي ما يجون حروم حروم هادو ما يجون أرداسة أوح بجرين لكن ده كل درس تاعي أدانش سجورت ده وما عنده مركز تنا تبغى هذا هو ما يجري وأدو يجري الله هو أنا حريصه أنت صاهرته أو ما أنت جوكتو
maasha allah tuqa sudu waxay wad ogtiin ayuu imaado oo weydiin jiray odayaashaas u yeed waa la fariisan jiray waa la daahin jiray waa la caweysi jiray uu jeclaay markuu meel aaday gaari u baangeen muu idhahay waan u baangeen jiray aad uu jeclaay mar kastana shaqa dowlad inay ku xirto nairobi ma ogiyeen inuu ayagu u imaado ayuu rabaa jiray wuxuu dhihi jiray waan imaana duqood u sii sheeg shaqaa qabani uu ii soo fara duqoodu ma sheegta haa waan imaana marmar wuxuu dhahay appointmentkii dowladda oo heer sare ahayd uu ka soo tegay wuxuu dhahay waan soo dhaafa maan haddii duqood saddex goor aan ka jabiye wasaayadi aad gaarsiisee waan soo dhaafa marka waxaan u malayna sharaahaga nagu dhammaado ilmaha ayaan odayaashaas duqa aad ugu huseeyen oo la joogeen mar kasta waxaan ugu geyn doonaa guriga inkastoo ijaara aad ogtihiin duqa ay ku hadlo wuxuu dhihi jiray ijaaraan dhahaa maxaad behaysiin wasaaraddaas ku tagay marka waa wadaynayna aniga ilmihiisa abokay waxaa u malaynaa wuxuu dowladda daami jiray xoolaha dowladda oo marka asaga hoos imaanaya in lagu tagafo corruption dad qaar waxay leeyihiin duqaad hoos joogtay intaasoo sanahe maxaa gaari baraado wadaabaas xoolaha adimanahdid dadweynaha leh dadweynaha wax looga ora marka madaxda meesha ka soo qaybgashay waad mahadsantii walaalayaalo markii la tukado aan u dureyno tukashadan ku tugno waana mahadsantii dadkaas hadda ma kuuli kare insha allahu sugteen taawintaa wadinbaan Ningependa pia kuwashukuru ndugu zetu kutoka upande wa Tana River ambayo tumekaa pamoja kwa uzuri, alhamdulillah, hata kama kuna makosa kidogo kidogo, lakini tumekaa kwa uzuri. Sijui kama mzee Salim yuko hapa. Mzee Salim, mzee Salim wa kutoka Tana River hapa, jirani yetu. Basi ningetaka nimuombe Edo Safia, hata kama nisema ninyo yeye si mtu ya siasa, anakuja hapa kama mtu ya siasa, anakuja kama Edo, yeye aseme ujumbe ya mama, mama akuweza kufika. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Horta waxaan rabaa umadda meesha fadhido oo umaatay tacsiga inaan horta aad iigu mahadceliyo oo mahadda ka soo celinayo famiga aad kooda ku hadlayo. Aad baa umahadsantii. Talabaad aad iyo aad baa inuu ku baryayaa inta haka fadhido umadda muslimiin oo imaatay inaad duqa cafiyo musaamax aa cafisaan. Maamad ala ii soo fartay maanta waynula joogi lahayd. Salaam bay ini soo dirtay maama Zeynab. Maama Zeynab waxayna tiraahday 414 quraanka cadabkiisa ini soo salaamaya. Tolkayga fiican baa tihiin, qeyb badan Allah ini siiyo ini soo tiraahday. Waxay u imaan weysay maama Zeynab tacsiye qaaday way fadhidaa. Marka ma soo bixi karto ogtii sharci ahaan sharciga Islaamka inay soo bixi karin. Waxay tiraahday markaan asaayga rido haduu Ilaahay raali ka noqdo
ijar wan iman wan ini iman salam tamela khadem farin tamela khadem farin tamela sene ba sofate marka soo duceeyay in taray walaalkii aad u yimid caabe taray way ni bariis ama masel baheen taray musayga igu soo duceeyay in taray mo duceeyaysan fataha umara insha Allah bil malaa kariim walaalkii maxamed xaj yusuf inu jabta fardos ila igriya ila soo bari insha Allah bil malaa kariim wa ma hadsantiin CS, utaniruhusia ni tafadhali nivunje protocol. Lakini unajua kwa Qur'an imesema na kwa dini ya kwamba jirani ni mtu muhimu sana. So nitamuuliza gavana tayari akuje aseme wanotuwa kama jirani yetu hapa. Tafadhali. Watu wa Ijara, assalamu alaikum. Mimi nimekuja hapa kwa heshima kubwa sana na kama jirani wenu na pia ndugu yenu. Mzee Haji ni uncle yangu mimi, kwa sababu katika kuishi kwetu kwa uzuri na kwa ujizani mzuri, mzee Musa ambaye ni mjomba yangu sasa ni SSP ameishi na mzee Haji kwa miaka mingi sana, na kupitia uhusiano huo akaoa cousin ya mzee Haji. Sasa mimi Haji, rehemu mzee Haji, tumekuwa tukiitana abo abo hivyo mpaka kifo chake. Pia mzee Haji na kina mama Bilado Ali na kina mzee General Mahmud, hao ndio waliishi na mimi nyumbani. Nikalelewa na kina Bio, nikalelewa na mama pale Duale, huyu nilimjua wakati huo akiwa kijana. So tumeishi kwa uhusiano mzuri sana kwa hiyo miaka yote. Tumekuja hapa na wazee wengine kwa Council of Elders, tumekuja nao hapa kwa sababu ya kuhimizana kuhusu uhusiano ule tumekuwa nao, tuboreshe na tuudumishe kama majirani. Mzee Haji amejaribu kutuunganisha sisi sote katika hii eneo yote, kuenda kwake isiwe sisi tusahau yale ambayo mzee Haji ametuhimiza kuishi kwa pamoja. Kuna wazee wengi hapa ambao kila kukitokea kidogo matatizo ambayo ni kawaida wanaingilia kati, na tunawaomba tena kama vile ndugu yangu mpenda alivyohimiza na kama mwaidha alipewa na mzee, uhusiano wetu, ujirani wetu, undugu wetu uzidi kuimarishwa zaidi, na mimi niko tayari kwa njia yoyote. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nimekuja kwa niaba yangu na niaba ya watu wa Isiolo kama jirani na pia kama rafiki ambaye nimefanya kazi na Yusuf Haji, Muhammad Yusuf Haji, ili tuwape pole familia kwanza, jamii na marafiki yake, na watu wa Garissa, hasa watu wa Masalani. Nimetumwa tu kusema tuwaombee na tunaombea yeye Mungu. Mungu ampunguzie maswali ya akhera. Mungu ampanulie kaburi yake. Mungu ampeleke Jannatul Fardosa. Hiyo tu ndio kitu tumekuja kujiunga na nyinyi, na tunamwombea na tunaombea familia yake nguvu ili waendelee wakati hii ngumu, na tuko na nyinyi. Asanteni na Mungu awabariki. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Bashir manta wa hakala wa nasku imana majru.
تأثيرهاس عن هرم أوشي غيري عادي عادي قوين حنوك بدن أبا عن معني وعن سوء على الصعونة إلا من إلهي مانتا عن هالكن اللي مركز طلع عن أبريمو ولكن مزيجينا مرحومه مزيج محمد يوسف حاجي وحانا لنا هاي إلهي إلك أول عصر إن شاء الله تعالى كذب إنت وحانا بلان شيء إلا عن نشان ضد فرق بدن وليال فرق بدن وليونا قوسك عن أنه كل شيء إن الجارسة إلى سرائين عبد إبراهيم عيوه هاي إلا إلا تأثير دقة iyo duugisa kama hareyno marka waxaan rabaa in aan ayaga ay istaagaan iyo ugaaskii baa la socdaa sagaalayaashii uun baa socdaan in ayaga ay istaagaan oo ay dadka saarmaan gadab lahaa istaaga odayaashii imaaday iyo wuxuu ahaa marka dhammaan ugaaskii islaashii si wadaagta fardaman ugaaskii imaadeen waayiga maanta ee taasiga uu maaday anoo dhanna kadib waxaan leenahay uu Allah uu naxariisto maanta waalidkeen waalidkeen runahanta wax badan baa laga sheegay wax kale oo aan ku darayno ma jiro kaliya in waxaan rabaa inaan ka codsado muuse macallin Ibraahim iyo anoo dhanba aan soo imaano runahanta ilaan qorno waa waajib إنا نقول تاريخك مثل محمد يوسف حاجي ما هنين عالية إله إنك آخر كل إباء وين مقطع ونحن شهداء الله في الأرض سيدا لوسو أجي بتعشيري سيا يدوكي سوا كدر منا لكن محمد رأى إنا نقول تاريخ ديس عن قرن أنا يوسو مالك بانا إبكال وحي تاريخ مقرن مكا معلم إبراهيم I strongly suggest the soonest possible that we must write the museum's history. معايا لي مرة قبل إن تاريخ تاس أولياء هاي محمد محمد هاي جزء الله مرحوم تاريخ ده وقلت لي مين قبل مرجبه سوفا بركا عمو حالي لها وعموهم إن تاريخ دي سيقوم وإسحات أسكولي للواقع ما كان محمد دكتر كلي أما معتي أمراها كلي دكتر taayto ee quraan ay dareemaan oo maayta ay dhigaan oo wax soo xusuusto ka muhiimiyo marka taariikhda buuqa in quraan baan maaxdan aad iyo aad xuquuq saarina waana ka wada shaqeynaa insha Allah ta'ala mid kale waxaan rabaa in aniga aan aad aan u sii xoojiyo hadalkii mushimaa ducale aan ay I want to convey this to the wasiri if really we alive and I really love the museum and the life here my lord, let us push for the second constituency of Hulugo. We have already started something. When I was a governor, we formed actually a sub-county through a county constitution or county legal approval. I think it's easy. The love we have for the museum, all the way from our president, let us really push as quickly as possible for that matter of the second constituency for the people of the South, whom you love also a lot. Thank you very much. Zakum al khair. Ukar vizuri na watu. Mimi, tangu nikuwa DPP, hakuna ofisi ya serikali nimeenda, watu hawaniheshimu. Mimi si kwa ajili ya DPP, kwa ajili ya hapo, na hiyo ndio kitu ametuachia. Kama leo tungekuwa na pesa mingi na ndege mingi, ingetufaa nini? Hakuna. Lakini ametuachia, yani kitu ambaye huwezi kuweka thamani. Alhamdulillah. Nawashukuru wazee kina Adel Madoi, Mahbub Maalim,
na Abdul Malik Ibrahim sana. Nawashukuru watu wa Ijara, wazee wote, mama, vijana na watu wa Garissa wote na Kenya kwa jumla. Na ningependa kumshukuru Rais ambaye ametusupport sana sisi kama family na ametufanyia heshima. Na pia hii hata kumweka mzee Atani ni heshima kwa watu wa Ijara, si ndio? Yeye amemweka na ametufungulia mlango atusaidie. Alhamdulillah. Tunashukuru. Nashukuru pia watu wote walikuja kumsalimia mama na kusema pole. Mheshimiwa Raila, Deputy President Ruto, Gideon Moi, wote hao walikuja. Hata kama wanatoka kwa mrengo mbalimbali na fikra mbali. Kwa heshima ya mzee, wote walikaa pamoja na wakasahau ile tofauti wako nayo. Alhamdulillah. Na tunaomba ya kwamba hii ni ishara nzuri pia ya kwamba Kenya pia itakaa vizuri na kusahau ya kwamba tofauti inaweza kuwa, lakini si lazima watu wagombane. Na mzee alikuwa mrengo mwingine ya siasa, lakini alikuwa anakana watu wote na anasikizana na wao. Inshallah na sisi kama watoto wake tutajaribu tuwe watu waadilifu na kuhakikisha kwamba tunasimamisha haki Kenya hii. Kwa hivyo nawashukuru sana. Asanteni. Tawacha mashaka wasome toa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma inna abidu banu abidi banu imaik nawasina biyadi madun fina hukmu adun fina qadau nas'aluka bi kulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak أو أنزلته في كتابي أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تغفر لنا ولوالدينا يا رب العزة والجلال. اللهم اغفر لأخينا محمد يوسف حاجي. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسله من خطاياه بالماء والثلج والبرد. اللهم من أحييته منا فأحييه على الإسلام ومن أمته فأمته على الإسلام والإيمان. اللهم اغفر له يا رب العزة والجلال. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا وعنه جميعا يا رب العالمين. وارحم موتانا وموت المسلمين جميعا يا رب العالمين. اللهم وسع له في قبره. اللهم وسع له في قبره. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة يا رب العزة والجلال. اللهم اجعله ممن استلم كتابه بيمينه يا رب العزة والجلال وفاز مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين يا رب العزة والجلال. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة يا رب العزة والجلال. اللهم اغفر له. اللهم ثبته بالقول الثابت في الحياة الدنيا في الآخرة يا رب العزة والجلال وفي قبره. ربنا